Kamjulekeza mbavi ze sauti za hanyu. Nyondumwe hiyo kamjulekeza mbavi ze sauti za hanyu ika ngambibingao. Sahao samaha. Nando mbibu nga wanga mjuri samihi dakika rilekeze zombo wakanga mjoka na ini zombo zafanyi wa nemnaswara dakika nzima kasujua mna hindi ni ekale jinga lijao nga mjora ambia test ilo dauzo dinu dauzo dilo rifanyao dauzo dilo rifanyao. On recommande le gouvernement, on ambia. Umjiwa ikoni ikaunga juwa yokana wawo na waikoni sawa nuwa na wahe emiji yasa ya ngo harma tartibu ya wakana ngerazimuo rais kone le lazara sumana yasihe harma umjiwa ikoni iliende yaswali ye jumaiho baandanga sina zaidi ya mahamili wanusu ranzi emayanyasi ama dagazo harala yejuku munele jeshi la chef d'état major Yusufi Jihad na komanda Ramadan sini muongozi sini mweze amri za colonel Azali Asumani rijua kana Amada Gazo nana wanazijana wenji wa hao mji wa ikoni warendwa zidori za ndani yema katian indi mana ikao ngabo tartibu na bandi za ho wana wa ikoni ikao wana wa ikoni ikao ngo aidio wa aidio ze fikra za colonel Azali Asumani ngo harma tartibu daona ya sirkal nane wazir waezi habari za hemali nana yemhu haurambe ye wakala waheli bavu nana bandhu ya wana waikoni na bandhu ya wana abambao ikau mwashangiri yao yezi ye siyasa ya colonel Azali Asumani walu harma yezi ngo harma tartibu za henda miyo wasihe hauko na Azali Asumani yasihe harmo mjwa ikoni endea swali ya juma sawa na mtamdu sawa na mitamihuli sawa na miijiri jwa yukana ya mhumu wahe daula gena ya furswa ya huenda haina bahamiki kando ya nzo yende shahunu bao ya maranya bao ngoona ya furswa ngoona ya furswa ya huzisa hau ya utaha eze hakiza hao usuwa ni mima dhamana wahe daula hawa yukana ya maranya wondo wahenti ya madhamana wano. Imana leo walo madhamana na walo maranya ya uvirilia. Awa nge uliho. Uliho bandhi ya mashababi. Hawa ya mashababi wa ikoni. Bandhi ya hao wafushiwa na mvushe. Wafushiwa na mvushe ya ukana mkinishiha. Ya ukana uangwa. Aidiwe siyasa hako na Azali Asumani. Ngo harma mvanya. Na siyasa magunjini. Ya hanza hako na Azali Asumani. Ya sihe uharima umjiwe koni yende ojumani. Hanza yukana yende afanyi wajizu ya kujua ufanyi lo harma miji. Ya remwa yema tarumbeta. Ya remwa atule milele. Hulu baonga bubandhi ya wana waikoni ikao. Rahaele joto. Rahaele idamu ya himonya nyao. Ahmad Saidi ya kajikubalia parogazo. Raha ezenkovu za huwanya nyao. Warendwa zidoro zandani. Hata mpaka ndaba sainu. Raha kazijata kazijabuwa. Indema na ikao. Rika rikusu dirimnike ni rimkazizeni. Baishe winji na hanyu mambe ukanare sauti kejaka uroha. Rimkazizeni ye tarekh ya humjiwa ikoni. Yalawa na husoni mwaheyezi ya mrehemla aliswali wa mtashiwa. Ikao zaidi ya waandru kumeno mwejaha ukumena waidi. Wabadingwe dunia usiku iyo. Zaidi ya waandru wenji ikao warende hazidoro zandani hata mpaka ndaba sainu. Mengoni mau uwazi wahatu ikao. Ingeti dago kana Mwenyezi Mungu hapihandro habahuandro ezembizila ndo za janjema mongozi halala dongo bandhu ya hatu mbeseka rjajo kanga sivanu ngari zambao haukana mengoni mwa rizaya ndo akamengoni watilo harma e majahazi
wabewa hombo ihonzuani iliwende wakenzi fungoni. Waka urohayago dabu mungu ozimyezi mungu ya pihandro ya bahuwano. Huno kwa mashababu ikoni ikawo, kwa harayao umjo wakole na razala sumani, harma umjo ikoni kablia. Kablia, ele suala la madagazo nuwanya nyao ikawo, duwa warandwa zirewe, leja ronkwa zito ne mahkama. Rijuwa ya ukana, inde masakri huyoche, inde krimu huyoche, shinde zitendwa zidiro huyoche harma inti ya hatu, zajiri ratuishia mbula wa anketi, ratuishia conference de presse ya procureur wa jamhuri. Nangarona ukana haina zajiri harma emakati ya musuyanu ya procureur wa jamhuri. Nane izanzo zijiri, ya udoparo watangazaji hajaha waunishia ya zajiri. Inde mana ikawo. Maruzi sawa ni wakomoro. Hali ya mashababi ikao luwa haraya. Haungua loki nyume. Numjo wakone na razala suma na harumumjo ekoni. Kablia. Yahe umrola hito wa gazo. Numkiswa. Ika hungua fanyili wawo wanyanyao. Ujombo amba habari ni mahakama. Ebe mashababi wangu wana haki. Au kwa tina haki. Ika lubanzi ya mashababi. Wajitua fidia. Jabu kanga rujoka nanga wajitua fidia. Ngabu walo tayari. Wadunge mwanyanyao gazo, shawalive kiswa. Eka wanruan, mashababi yanu. Wende, nizoe sirikali ngambao kana kerisera, ngarujua kana sirikali kerisera. Eka wafanya, haunasibi wanruan hawa walo ikoni. Haunasibi wanruan heyezi walo harumiba mbao. Eka nizoe anja ikoni. Wende wajiri nziro rahane za amada gazo. Rijua ya kana, isafari inu, sitoleza sheleziza, narujudoza sheleziza. Rijuwa ya ukana esafari inu, ekasi duwa nzazi jiri ikoni, hawa kama nrambo kana kadoraru mtanga mraranguo. Eka duwa nzazi jiri ikoni, karjamba kabana ufa wandu ikoni. Karjamba kabana ufa wandu, shake na ukaya jetarehi ya aliswalihi, ya ukana wafu wandu kumi na waili na zirewe, ima jeshi wa roha, wende zao kwa jenda hata mzino. Esafari inu ngarizamba ondo, ekabu duwa nzazi wasema jeshi ikoni, karijamba kabunofa wanriko ni karijamba, shangar aminio ya ukana, eza hundra gazo, za jiri juzi ya gazo ya hafa, wana mashababi wa randu wa zirewe, ngari aminio ya ukani safari inu, kazi na ujiri tena, haukau wana waikoni wa mjuekoni, waelewa ya ukana, ya ramambila avenze, kujo hamba ya remandaro. Ya dizi wa handani, yujo ukiri, ya nizankada vidi ya ujokiri, shanka dararu ya hapa mdarangu. Inde mana iku angarengao ushahidi. Eka zinzudu anzazi jiri. E maudu e responsable mdo. Eka e sirkani. Gwanzo fanyi gozi shamvu ujavo. Kwa joshi nda fanyi gozi shamvu wanjie. Eka maudu zende zika uhala vinegri. Edo manando. Amini ya ukana. Ya ruwa tuka katina zuhamba. Narudunge mzima mingur mema shababu wa ikoni, ika mungungo sikuwa lewe inu, ya tahadharisha, senange mingur mwanu ikao, di mashababu wa ikoni, wakuwa indele ane maendeleo ya ikoni, si di mashababu wa ikoni, jamadami, wahele baya, nuwahele pansule, sindasi raveo wari jerijaze mazamo, sha mingur mema shababu wa mji wa ikoni, ikao, wawusimbushia o mji, wawusimbushia o shababi, wawumazamana wahe mashababi, siba hitena, yak Rais wa ekipi ya Jabal Basket ikao diyo Amada Gazo ya kautsabushia zuki watu fundi Noel. Hashababiza ndondondo ya ukana haina wa ya nzoe ya behanzali ikoni. Watina wakale suala la Amada Gazo lironrazi hawa ya ukana karnojo humdi waza. Uwende dhamana wa haina zijojiri harima omjo ya kuni. Fundi Noel hasualiwa ni mwana maubidilahi wa mshangama na iha kaa tekeleza hina mnai. Mahalani ya msuma haba. Je ne sais pas si tu es un homme.
zanjirikoni jali fuma hama bumbu ya magari nisoja langu wanda hukia janda huu nifuma hama bumbu ya magari nisoja langu wanda hukia janda huu awengi babu wa magari ya ukati kati haku nuwana hatu wa fuma nika wandu wa sersi wanzo azari ya jikuni wandu wa sersi wanzo azari ya jikuni afuzeni mguzo kamtu na jijima mguzo katusuna hati sujima manaza ni prezazari kajarikoni sika harongu wana ikandani nalu upala ni jishila hati ya wajawabu shile marahaba ya ukaza jirikoni zilazono jiriku zilazono jirumi jini hiku niba namba ikoniba namba presida usubutu wa mikandani kazono jirumi jini izo haza makandani zilu sasuruzo yabu zika ufilimua richi ya iku muripia waonu wakuma hapo doa mesajinu wakata mbeshe ya zali raisu ya isi wadja ula kandari ya mesajinu ya rongoze ya guvorema ya ya yu ikoni ya hisersi wazie lefitina ulo nilo ya ukaraisa jikoni mtoka uzi azali ati jikoni uo azali wa mwana sangu ujwa kakana ujwa jikoni yaba ula mji wa hangi ubei tafaza kwa ubei raisa azali ajwa kana ujwa jikoni haja kadunda likoni haja maofati kadunda hapo kajaja ikoni tena kadunda vizu ikadu yamu isa tahuja wa ikoni ino itabita ikoni wa rengi karari kari mashababi na mwelewa tifarona ibu ribuli azali aja ikoni hawafati Sheiza leongo antu are mesahara na subaya raja ikoni. Watazi wa ikoni wa hara ya likalima ilu. Amo nini wa ikoni kamjadi waza umfuwa kazu. Kajadi waza, kajadi waza kana podjudi waza. Abunga boka nga wana nani wa ikoni ilu, ni unumaze nungo zini. Wana nini umdabesha nungo hindu. Ayina mdu chua usole ikoni, kapaninga wana nini wana wana usole ikoni, soa ikoni. Ewa. Awi izo za kuni. Mtosho ni idarusi, idarusi hata apari wa kundi mwadi hata manzaza. Idarusi hata apari la mwufu mwadi hata manzaza. Mwadu hai. Nangaba ikona lomu izi azali, kartuna alama. Ye kama sio haraka ya zalalu wafana guguru ya haji wadu jiraja likoni? Ye tare hiyo kena uziga. Namnaji? Mani ya aliswali msashiwa hazifanya ikoni. Ewa. Hazifanya ikoni, wa ikoni wafungwa hombo. Ye mahalo niyo wakati wazia wato kufungwa hombo. Ya kanza jikoni haumfu. Wana, abuji kartu wa hara. Ewa. Ara isazani ujole dalawe la ukaji ikoni. Lewa ujole dalawe? Ujole dalawe, la ukaji ikoni. Shabani kama zitayaro kaza raja ikoni? Zitayaro kaza raja ikoni, malaka dakuba le dalawe ukaji ikoni. Kazitayaro. Alenge au arimdumia gufarima ya haya sasa ikoni. Watahazwa. Wasijua laoni hatu watu tafiti na kaza linaji. Kwamboka na huja kana. Na huja. Ile ujule dale kwa mtu kama mtu. Kwambo yani ngoro kwa kimashababe ngo jiro. Kwambo kwa kimashababe ikoni maana mizo maana. Mama udu kama unajua sasa tena. Mizo maana kanga mlo wa ikoni wa sawa ile wa pati fit nothing. Maraba menshi. Wangalizi tukufu wahe ye Facebook FM itare huyo ni duka hakimu ndi maneka o skole wini. Ranza bese ritalazu zumbabi, ritanabahishe mbabi. Juma izu ikao dozijirio, hao zandozi jirisiwa uharima ye mijia hatu. Izu ikao nga stumaini wao ni bandhi. Ni bandhi ya wana wahi mijia hatu. Ni bandhi ya mashababi ya mandasi ikao nga siho mijini. Ni bandhi ya wandu ikao ngarishangiri yao siasa fulani. Ikao kartu ona ekati faida fulani. Lewe inu tijojibiwa, yeke mashababi, mabani hangu, hauma zuki wangu, hauwa nashi wangu, hauwa zewa hangu, wa aidiwe fikra ye siyasa ya kone la zala sumani, ikao ngo haki, ngo ne haki ya hao, haina mzima dao, ya kaye harumai siyasa ikao ndo ya aminiyo. Sina wamba, Jawanraji, mitu nozi rejei, ya ukana wono wenyi wo nuwa ula lao. Ya mwenye mji, ndo ujue sharafasha mji. Ya mwenye mji, ndo ujue yesheosha mji. Ya mwenye mji, ndo ujue zefaida za mji. Ya mwenye mji, ndo uko uvaama ya amani ne haki ya ho mji. Inde manaikao, ngaziruhusio, bandhi ya mashababi. Wambao ya ukana. Imashababi ikao. Hau uwa ikoni ikao. Duwa aidiye siyasa hako lena za lasumani. Waona eza jirisiwa harmomji wa ikoni. Nezi ya kone leza lasumani. Waishie reaksiwa ikao rais kone leza za lasumani. Bandi ya haja. Haja haitekeleza. Haja haitekeleza. Kandaani ya ukana. Ye problemu ya ikoni tinde ya hafa. Ya masababi waho mji wao. Ike kweli wadaza wabe mashishio. Ike kweli wadaza wadungu faida za kinafsi ya za hao. Bahari wa hondrao pato la mali. Wadiwaza ukana inu siyasa. Yanuma jumba ya unji ya na ulao. Ilande mana ikao.
rikanza rimkazize ni tarikh ya mongoza liswali ya huwa ikoni wa ulawa bubishoni ikawata mpaka daba sainu gasina zaidi ya maharubaini na mili ngabuwana wa ikoni wakahari maeezi ya kolonela ya rais aliswali himtashiwa ngabuwana wa ikoni ikawarende nai umji wa hao karjamba kwa watu marangoni daunu wanru karjamba kwa watu kufu daunu ajo wanru shengar aminu ya ukana ye matuwe hao hata mpaka daba sainu yeka juju haya nyongoha, hamu wa ishele yao ezembi, wazire nda umji wa hao. Inde mana ikaonga reshalizi zao, ewana mazababi wa ikoni, ikaonga wane haki ya hao. Sijojibu wa ikaleo, wapara harma mpango wa manda unu, warenge mdrongo wa manda unu, waeleza. Eswa sababisha oleo, hawarambi ya ukana, wambe jaonro haji ya ukana, e mazababi wa ikoni, waulawa nile jeshi lanzadi. Imanyanyasi atuole roho. Nezi ya nzali. Waambe ya ukana watuwa fidia. Hawambe jakonele la zali ya ukana. Zila zodo jiri homijini. Zila zodo jiri homijini. Warambie njinda uvi. Njinda uvi. Ranzima mercenaire. Njinda uvi. Ranzie ezi ya konele la zali asumani. Ya liswali hiviri. Njinda uvi ndo wahundu waneza hundra ikoni. Na jeshi wa siha. Wenda wafuma wangu wa manuni, watowa roho, watina manda, watina sababu. Kone la zalasumani hambali kalimalila, lila hatorea umji wa ikoni. Hatorea umji wa ikoni, kelke suwa ze dhamanalo nizo, kelke suwa shahadiwa za yaukana, vane manawalora isi, da wawalio maraia, emanawalo nti, da wawalio michi, emanawalo daula, da wawalio madhamana, maraia urumishi. Kalima hamanda lila. O wakati wakamiji. Ntomba ikoni bahi. O wakati wakamiji. Haukawa sainu esho shahe miji shilawa. O wenye miji wende zao. Walunga na wakati uzima wansi pia. Wende zao ili watijoo na lepantule. Lilio ya makatiano. Engedo wakati wakamiji. Kejaka ulazimu ikeja zilazambishi. Ngamdongo shuhudabani. Wakati wakaikoni ya madhamana ya ikoni. Wakati waka miji, waka fumbuni ya madhamana wa fumbuni. Wakati waka mtsujini ya madhamana wa mtsujini. Wakati waka kwamba nilashini ya madhamana wa washili. Wakati waka mbeni na mitanuhuli. Madhamana ya mijiyo, kwa jaka udopu hao kazami haruma wenda ho presidansi, hau wenda ho waziri fulani. Shema raisi wakaya, doa udopu hao ndo mijini hao ili wende wa waone. Wawatae shawiri. Yondo wakati besi waka madhamana. Waka ujua isha usha hao. Shamu kwa jalaleo. Kwa jalaleo. Suwanti pia rende hama jua. Suwanti pia rende hama njisa. Suwanti pia rende hama madhamana wa mji. Abo ngeisha usha miji. Chisa chiroha. Manyasuri para. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Nga sida sina dobi kwezi. Amani sina ine mwanya na misha mwanchuchai mwanu wako. Mwanyasi shamweni sujai, hudungu ezambishiha, hudungu ezambishihao, shakablia ya ukana wedho maana haurambe, wesha babi mkomori, shamgwa jailia, wesha babi mwikoni. Shababu mwikoni ikao, imasababu mwikoni, kanyi mengori mwandu ikao, mdredo anai, mdredo atihindru, mtolele wazeroho, nezi ya kunelela za lasumani, watinambare gre toko yonzi. Ye kiso ikoni huyoche, de kiso ya jiri harmaye nti ya hatu, ya tubuli wa procedure judiciaire, ya tubuli wa information judiciaire, ya tufanyi wa conference de presse, ne procureri, ya eleziwa, jumwe na mna ikawo, ndo ya jiri. Shahunu, mkinisha wakananga wabandhi ya mashababi wa homjiwa ikoni, kuhunu mkinisha wakane sirkali, nganzoe jiti ya harma homjiwa ikoni, hariwende wadiwaze eza jiri. Mkinisha wakananga wabandhi ya madhamana wa ikoni, wa aibio fikra hiyo. Mwanyasi shamuini, hali ya mashababi wa homjiwa ikoni, walio kontru ya mwendo wanza li ya mwendo wekoni. Nguwa niko haki, hauwa bewa. Marabama nchi, wanikashwa baha nga mwendo kumea, usiku wa leo mwendo ipandisha nyama, ineshi deni taraja mwendo. Endele manyasa cha mwendo. Ahlabu, wekanga mwadisibano, mwendo wami denkuta manini rensi, deni rensi za manana mbachina ya. Endele manyasa cha mwendo, mwendo kwa wendo. Endele. Na wakati taraja mwendo, mwendo wadisibano nyangu,
Hula, bumi kaya wa soma hitima, ikaya wa hitima hiyo, itoparo juhan waka uwe mjeni. Shao ujeni uo, uweka usoma, hezi tendo. Na waka mwikoni, lezi tendo, ashati bledamu. Hago ngo, gavwana damu kaya wa zala ikoni, gavwana damu kaya nga wanshio ikoni, gavwana damu kaya o, Gwajiso kawa ikoni, shawu ikoni, dezitenda ande zevalo kiza huo kwa rikwede. Tujaru ndana na mkiswa mziro, ikaya unga ajidai yoka nga sina mji wa kitara, mji wa wangu walo na akili. Na rengo tunda, harmai maha amifu kare, unga maha nina ni amiswa inu. Mji wa ikoni, urende hando semboli ya ubungufu na tabia mi na tabia za kifujari. Hawandisa ranziye malawe ikoni ya haba, arbaini na maili ya haba, daka ndaka. Zilavu za wana damu, watangiha, wasimuha, wala chumba chulala wana tabire nchwagili wa juwa wa hanyunga, wala wasimuha mahamengo. Hawufuzwani ya ukanabalangu wa jungwa, hawaeshe wa jao, wa juwa wa rifishenu wa juhu. Nijali kwa mzikwa mbro daka ndaka. Mwakunga wa wanuda wakaya wafumoza nongozila ranzi wajirundu na manyasi shamuini manyasi shamuini endahara kambavi endahara kambavi wa rungu wa wiji na ema siunga ndaona utumba endahara kambavi manyasi shamuini fanyeta rajamu ya hezari hansivanu betare hekuni nga tuja wakatiri zambe shale unga sina eshari hansivanu endahara kambavi wa rungu wa wiji manyasi shamuini ewa Tindati humeoni wepande shanyama hizo anachi warongo wanelewe shanga mdesana niveze haraka mtimizi Nyeleze ya ukanaba nuharma hizo pia Umjua ikonu rengwa mateka mana mabadru ngo zikyu Haukana wangu wabuha wanadamu kaya mwa jidai yokao wa ikoni Shaundu tunda wanadamu wanwarengo mjimateka wanunga unanduza oha hivi Wanunga unanuza uwive kaikoni hunja mdungu tutawa enza huwa mbiza hanji ni mbwa jina. Chabano ya atwanda nina we, rulona mbadana mzazemu ikoni na jandu na manyohuli ikoni ilso na hunga jina ichundihu. Shore lutunda unwa nupia wanunga unanuza uhunga jina hini hafitusi ya nguwa juta wanza uhu mjini na uhunga jina. Mwana ya sisa mwini, kujua kakler harumani suwala linu ili wanuwa juwe. Mana wanunga ngwari hao la wamazi inji. Wanawaikoni kwezi, wanawaikoni kihusu shia kwa watu ikoni wa wenji. Wabaki ikoni waivuze niyo, shawasasaniwa ni mamerseneri warenga umji wa ikoni mateka. Ikaya hao mamerseneri wao, wana maini ya kinasia na kisiasa za kihao. Yavu nguwa unguwa makapabu heni za jiri, za jiri ikoni za amada gazo ya ulawa hafana wanashenda, warenda zirewe. Izu wabuti ondo waluna valeri za ikoni, uwa ndikaya wabambu anu mkati wada jali. Kwa chungusa hawende, sha izu wadiwaza kuwa na waikoni nguwa yahu. Banu siku dujugi saleo, banu simwa dujugi banu dashawa nunga umu so unge ukahule. Maraba menji mwanyasi shamuini gojojua pareha mara ya vili, isha uli wanungo wenji na uwa katingo dao na uvira, ngari nikao mwanyasi mdwa jina omdogo. Mwanyasi uripara, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Mwanyasi ya riparabanu ye mausuliano. Mwanyasi uripara, assalamu alaikum. Alaikum salam. Na mbarada masi mwasina sina dobikozi. Kamali wanzida hulu mwule surali Mwanyasi kamali Banzi ya mashababi wa humjiwa ikoni Nguwa ukinyume
no mwendo wako nelela za lasumane harumomjwe koni mduika utsawa ni banzi wa jau na wana wa mazamana wa mashababi wa ikoni wa aidio yesiasa yako nelela za lasumane hunu uwa mzi yao mwamba uka na ketula zimuyende rahao jaji wa hatima nezefio za hondema nyanyao gazo nanu waranda zirewe hunu wanzo wa msise mwamba uka na wa aidio yesiasa halimanu uka ya mashababi wa ikoni ni mazoma na waikoni, wazio mbe kotoa nzanzania nde ikoni, rao jaji weza honroa na hau, ngo una haki, au ya wazika rao potefu. Ewa, kama ndaniyo ndo utasamaa maana, insha Allah, ubalati wambia ukaya, zemi sozinu, wamba sirkali pia uzigunga. Ama le suala, la humo ndo wa azali ikoni, haini wakati enda wa mjini, sinamba kaziti masulaha. Kaziti masulaha. Sha, amjoni kamvu e mashababi wa ikoni ukaya juzi zevotizimu zikaurewa washindi wazia wamba kukabati duwa ya kandida huenda afanya kampani ikoni riwono ukaya zemkinishiha zikena zemkinishiha karjao na wafanyiwa kampani ikoni haya kaya bili ukaya tikanzani uzise uwarishiliao hawa sipia harumawo uwa aidio ka azaliende ikoni ya swaliye ya jumaido ani faida hindini haumarunda hindini kaburu azaliendo ya balie uenda humizini ikoni besu alewo ende mitami huli na balaha uwa uliliwa umuti hula lewo hende usiwani na balafa iswali haula wa hula ani vanuwe sirkali bil hakika hawa wazigiza azali vanuwe kwa unuha ya ukaya inuti haki ukalewo iyo zarau enizyo ujiri hauki marambe ukaya wanzo wate mbalibala harumwe marangia wa wanzo wajiwane ilike wanzo waji waze ila turnanti ya 2020 ya uka wanzo wani wa ure haki yao ama wanzo wa zarau nini kijore hamesaji uharumwae sirkali hauka minga misuru kawungwa dunga wa mitango inu ukaya nwakera atiba insindihali zimungo waziri sao unuri isa lewo yinti leha ali hata endo faida hindi eka haja swale juma ikoni utoka ura faida hindi haungu ladio marunda hindi uja ikoni kwanzo onese miwa na mbambao shamisi mikoni mna shamiwa na mbambao shamsu onesa yuka leo uzarau uka ya mnafa le juma yukajiri wanizu watofanya ehe eka leo wabu hausubuti usiku ula raisi hanji ya mjina swale juma haulua wa aninge yavo uzwamana kutoka darabi yavo amba lecha ishukana mpia hivu mrozi hivu au zombizo yeye anza ungo ukaya hatimishe komori demana biro ya ritarao mjini hatu kamwendo hivu na swali leo wa joka unifanya waka mimi ni uona hausi uona haruwaza nsipi ya raise kango do bahanu yo timba nongo ukahari mtosu hali ende bahari shangena nongo azibali ya ngena faida azibali ya wenda humahala yenda uhula shakide na mnainu ala kuli hali mwanzo yende nwe ili ya puwe kiburi ya ukana ritore ya waikoni au ritore ya wa mitamuhuli javoratore ya wa mtamundu javoratore ya wa uziwani eba leo sharma hizo zonti pia vanu harma hizo hizo rezajiri kandani watofa nilo conference de presse ministre de l'intérieur haileza directeur de cabinet haileza abange wabulu wa procedure judiciaire information judiciaire ezajiri mtamundu watobulu wa baishi mahaka marekani andaboreka ya kweli haina zajiri armayensi shaunu neleze ezajiri ikoni hata mpaka daba saini rona zaidi ya mahamili ama dagazo ya hafa na mazababishenda walozi reweza dahari hata mpaka daba sainu watu hata mba informasyon judiciari tsoko nyonti prokurori wa hejamur ya tutofanya mba konferansi ya eleza tsoko nyonti sheru wano kulineza lasumani hakakandani hakandani meshele ya remesiele jeshi ya ukana ezajiri ikoni ya hafa ya ti problem eba leo eke madhamana wa mashababu ya ikoni wahi miwane sa ukana la ama dagazo ya hafa ila problemu wakari latishio la ima sababi wa hatu waranda zidero wa ulawa ila problemu haukama la ilande maudu ya ikon ndia rithishio eka maudu wahima shababi wa ikon ambao kananguafao wadunge hamada shake na ofesa mkule kwa naura rilo wajongo wa wazangara upotefu hawea uyende haki ya hao na hamto vuhomrongo ya vorawe jatimizi ni huambi ya ukaya miyazi mguna ve utaufiki miyazi mguna ve ushababi wa ikoni mfuu nana uwasiyendo huto ukaya hali ina shababi mwikoni uluona wanzani mijini waji na rekanda harumwe bambawe hatu rekanda mijinze na wapare
wajwa fale tumwe koni miezi mgu ya jandiye e kaza li uo hasi koni miezi mtuda jandiye mauti ya azali uo hikoni kutu ombea zijoka ujiri na tofia mtujo hao hao ya fea amri ya mungu shana tifie ikona kaya tindu hea zala hiyo tindu orilio nga siharima omtahoe haki ruzi sele suala linu halva nina sababu ikoni mwaona ye haki ya uzia bandia watahe mahakama ya hao au kwa tine haki haina mdru gena haki ya uzisa karti gani hamba enda fe ikoni hawe enda fe kartina ikoni timju oto wa maiti shangara uzisa wele suala ili wanruwa jibu hena mneka ulu wana masulaha manyasu ripara salamu alaikum wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh nga sida sina ndo wikwezi danyi danyi na papa chenko hunu montroi papa chenko nantida yu montroi bambi ya mashababa ikoni wamba ukanange juu fesan kule ngo tayari wadunge mwanyanyao gazon sha kolonel za lasumani kana usaikonie ndiare mwaboro na uzinisiwa raha ujaji wa hatima wae mwanyanyao gazon nana mazababi shende kao dorole jukumu naongo onetarehi ngo onetarehi ya rais mongoza aliswalihi zaidi ya wa mazamana waikoni shen 11 na walozire wa tampaka darasa hili ngo ambao kana ikenge pasawe tarehe aliswali hirejei ngo tayari sha anzalika naonde ikoni rabo jarol spala ngona haki au wazingara upotefu marhaba mwana mabadruddin lin sualaika o lohunjibia hadithi haukami watwani jo mawatwani ko kaharmweneji naam basi mji wo namna ndaru mwanadamu mwanamu mjini namna ndaru haukama namu mjini wo mji wa yevurenga johanduza he mwana mumjini wa mji wa yevurenga jema na he mwana mshe ya mzaya baho wangu wao wararu nduka wo kwa juta diwa nduya undi hapo haima nduka jurenge we mwana wa mbahanda wa hahe nduya undi hapo haima au ya tano wanzanie ni mruo nduka juta diwe la handuze emana mshwa hawa mwana mshe ya arengwa wafanyo wanzanie ni mruo au wakana mwelewano wene mruo na uomji wa haho wako jutadi wa ekawe mwana mumjini chetashaho shakabos roha ima haukaya ishonde siwa nisahukaya kwele mwana woi ye mumjini unu ye hanzo mji unu abo nge rongoha mandi izo ye mwana mwikoni nge lazimoyo ndihevo funila mjile koni ya ziye ya unesoka mimi ikoni meza njiri ya mimo miujuoma na mine mwana mamikoni shami tijubule mwana mamikoni ya pulashewo au ya fanyano wetongi izo ni mbumabu omaniwe koni nekoni uomra jine shaho tandi yao mjiwe koni uonge lazimo heni mwana mikoni kau ya mjire noka mimi ikoni reka hazali wa ikoni reka halele wa ikoni shaha jini kaukaya mimi koni au mihanzo njiwe koni abosule suala la gazo lojo uka jema na mshwa hae jema na mana mshe jema na uso ni ya mzaya ya abo gela zimuo ya pebo funi la mjile koni le edamu ya hae ya nziwa ya abo e kaburi ya hekea mimi izondo na jofanya e kayako mjini hatu ndongo hamanda zinu zijiri tiundi haya abo ya abo amina yakini ukaya wangungu wanjua o mbrada biso alihi ngole ama hame papa chenko ukaya ni mengo ni mwanzi kao o defande o mjiwa hao na nentina puha ya mahamu abo nge abo mjajwa wona ndongo hamani zazijiri mji hamani wona zaliwa ikenti zile bambu uke nikubalie ukaya uoma na mikone mwana ikaungu jokari nisesi likalia hazaliko ni vatina ukaya azali haoneza ukakweli eza jirikoni zoti za kibinadamu kazani stahiki zijiri hari mwamji kazali kaikoni mwana mabadrudini papa chenko hata patule ja telefoni ndo wajina banu harumamiji uangu wao pia angu wao harumamiji uangungu wanyisao ze fikra mbali na mbali shahu muhamadi na mna wazamba hizo ani na kutoka mbare gre hamae sirikali uyo ya njebu da harumale suwala linu da wakanae sirikali uyo hama kwa tute ne konti neza jiri hamale suwala la ikoni linu kalja wakome ya haukana inde kiswa uyo che harumae tarehi ya komori inde krimu uyo che harumae tarehi ya komori itona mbalbala wa utunda nongozi nji
Shaya la wa amri ya la wala na procureur direct ika umuishia juzi ya procureur wa jamhuri hamba ukana haina bahamu wendao gendarme yendo kutoe amri. Lewe inu ama tagazo wa ulawa emashababe kuno wa ulawa karjaishi ya konferansi toko yonzi ya sirikali hantamba information judiciaire data zila plenty individuel za huwa na waikono wa ulawa za kozewa kazijajusiwa esha anzaleko ujaka zile kopa hamba ukaneza jirikweni ya hafa ilati problemu. Makalma amanda ya uleo, walo wana waikon, waisha makalma amanda yu, bani hao, wana hao, wana nasho hao, za wangwando wa mabizo, rengangua bae maato, hafenda za kinafsia, ujuka helezaje, harmami jihadu, ikau tikoni bahi, sha harmami jihadu, sawa na mtamdu, sawa na mitamihuli, sawa na nemijikao, sawa na moroni, sawa na mijikao irarilwa, nezi. Ujuka helezaje, papu. Manamanda duru dini, makarimanga ungu hao mbali no. Shatika nzani wambia ukaya ikoni hoti sawa na mjimwa jine au mjimwa jine hauka henyu wandunga une valori ya hao basi ikoni ya valori ya hao yo valori ya kisuja au hoti sawa na mji ikaunga una valori ya stilo au jawa uja beswa zanungwa zongizo ikoni sha ikoni wa ujula he valori ya hoka wonde masuja wahenga zija au wonde masuja wahe komori wado jula shake seti dezili ya basa njaishi ya letu ala manamba wado jula na valori wa kisuja shake seti dezili ya basa zili zonzwambi. Hama wado jula, hama ikoni wado jula na uvalueri wa usuja, wado jula na usujaya, o wakati wakamadhama na wamji. Sawa nu wakati wakamadhama na wahemiji ya hemiji pia. Shia hama basa inu simajaleo, hama renge zila valueri za hemiji ya hatu, hama nga rizibadilio na mbainu rahula. Izo nizu anzuambe? Zwamana wamji badrudini weyeka duantu wa boso juu. Naam. Zamana wa mji uwe uwe haya shabwa simrika uye hanzi hawa uwe sojuyu zamana wa mji uwe mwona haya de ujua kaya tizali wa haruma mji wenda shewo tizali wa haruma dawele nda shewo abuketulu azimu nibuli ya wa mji wa hangu utaandiewa ni bani hangu au mwana shewo hangu marabu papa chenko ranzida iho montro ingarenga mbrungori nike mbrunga jina ili ajiamu manyasu ripara assalamu alaikum. Alaikum salami, kamal valenza kimize intervensyon e koneksyon yenzay. Valati de koneksyon, shandu wakati, banda wakati mguo mwinji ya ho, wanungwa wenji haku huu, haika mdwa sawa sular mwakatu wahe, ngari unguwao iliru ni kemanwa mwa wenji mwa parao. Nga wanadaka mbili uli hosewa yu parambavi, yendelea. Dako, hautimize intervensyon ya angudo ukaya, ukamyezi mgu na wafikishe wa ushababi wa ikoni nane bamba ukambidi, insha Allahu. Nana ukaya haini ushababi wa ikoni. Ya siwane mziro, kwa upara haini mwananya, mwanza ni wahemu honga zijani ya swali yetu mwaikoni, ridafiu na sualadinu, maana karna uhuna namna ya usonya sirkali imbi inu ya kasi dena mna inu. Nuka wadobi na wali tore yao mijini hatu, watula zinarimbe bahandu huko, na tuka masuchaa, riwasampaye. Reka hawe, reka heni namna usifia umuhimu, rifanye namna wazungu oha, awe dunia uhone, ya hauzia au wakala kontru nomo duwaza liya armo mjwekoni kablia wajaroha wajajula mfia hau wajagula mahakama ya hile suwala lahu wana waikoni ranzi hatu ole roho na warendo zirewe masimu wanama wano afara ikoni yu kesini angwa kaba wano ikoni wiyo wa ikoni wawo wa makorompu estadir elezando estadir wa makorompu Kanga rambulia nao, rambulia nao, wami mwiko ni vangu. Endelea, eleza. Garambulia nao, wanu watoto wago izu wafanya leongo una haki. Shai problemu joko menyayago, ya wanazate baya wa mjaikoni, wakainu baya itaha wa mjaikoni.
Ngiyo zitu anu mwana wa ikoni. Yetarehi yaho wana yaho wanruashi wa ikoni. Wajichila mungu ujuu. Usodari ni nwate nda urumani. Ihansiwa ihala dara. Iveo ihalwa. Hawino mweu harumengu ya ikoni. Yabule yungu aminio kana wana wa ikoni wajulao. Haumu wajulao ni wana wa ikoni. Walo usoni. Mwene sualalinu ili. Ele sualalinu ili balonfia. Yabungu wajulao ya kana maudu. Yekezi nui hisangojo utopolizwe shaya. Shai horilio, izuranzo rambe. Halwewe, guaidi yefikira ya hema sababu ya ikoni walo kinyume. No mwendo wa raisi, haungwa mwengonu mwandu kwa mwambao kana wazingara upotefu. Aba, basiparule wo, vanu, anitewa namba ukaya, edema namba ukaya vanu ngarambule ala pasu vanu nga vanu wanzake damu ikoni. Edema na kwa sote ngaragiri, umea zalende ikoni, daswale Jumali wa makana josolo hao wajote seda mwikoni yundi zwa wangu watawa na kari warambua udewa nando kutaya wanafara ikoni kesini yangu maraba menji mwanyasi wajiamu harma ile sukala ilo wanungo wenji garinga mwanyasi mdoaji mwanyasi ulipara salamu alikum alikum salam na mgasila sana lewe kuzi Faharuddin Bakar ni mwananyu mwanyasi Faharuddin Bakar Ijo kama sula hao kana ni mashababu wa ikoni hamanga mdenga ufungu harumwa lesukala linu wakana beze lesukala linu li mhafirisa ni ndondo ndo sawa ni mara iya umjwe koni hama hungu ha mbidi mbili baonzi nguanzao baonzi kwa tuhanza halo uanzao ngoone haki ya hao owa tuhanza ngoone haki owa tuhanza wazinga ropotefu haungu harumwa haki owa nzao wazinga ropotefu haungu harumwa haki wonti pia owa na waikoni kinyume na onro aji wamba ukana watu wayu. Mwanyasi Faharuddin Bakar. Na maraba mejiwa nite bahati nite njitekele mekarumale sikala la humji watu. Ani ya vo mese mrajuka haruma hasareta mrajorenge hakia ize humale isi. Au andu mwananyasi na ni mashaba ya ino wananya waludi mwanyumahe wakaurungua usikuwa leo. Gaminda minao hile zina laha angufu hara mtake mwana mwikoni na mwangumu na wakava nuzi nungo zinu wandu mlishili ya ukwe ndia anzuri sandiri iji makinisho horongoa shanga mduka angati na utungumu njia wakana uko na upararoha na hazi nungo zinze chafanywa mahakama amane ni heli mwana mwikoni na zashandu sheleba vanga wandu kangwa rishili ya udu anza wa hukumu mdu na mdu tujwa mdu kade ya mdu avonge avo siri jula nao jula nao na mdu buli rongozo wana nyasu waliko ibenge rikavo kichofanya hizo rajo shinda wakavara kavara kaufanya hizo rakao shinda avonge du hazani niko wanama waliko ni wasia hauka karna ukantirudo kritike za hamba hizo heni mdu ulo naro heni mdu uo ngujuo ezi tahoi kwenye hindine ezi yaza alino wandu wa mshangiri yao baisho uwa shashi shangena wandu wa mshangiri yao mahalani mwata ikoni ngena wandu wa shashi wa mshangiri yao hawe ngabu achali yanzo ijiri twa ikoni ham yendezene sayaji hawe utahari toweze nyasiara mbio wana nyasi walwe hako horitoe hako na watemakini shimiji hazi zi hamadi za hafa ikoni zidungo ufumbulale o wala wawuwa toko wanila haki zerohoze ndo wakati wa hacha donku hamande ili mazamba hawe makukua jivurizo makukua hatu wa jivurizo nguni wape yuto haki abugele uwa nesa jabandeo inu haki mgati kemwa ufava noto ntinga rdo ufa abuge abuna wana kazando sitinga uliwonga mivonzo ndo sito abuna kumbrano vonze haa manyasi fahari nga sivonze nga walunda nito wakambi hao zenyasi ya niko wanama walue abuna mkemakini aza lito kiri ate
bagina jeshi afanye nguvu yambe guto ihandanino umakini mjue kangari wano jihad nenu jopo siku yungu jofa jihad manyasi fahari na mjoka somo mgenge sikavo ikanga wajuka ukafidia zaikoni maga zotona zila gazuka jika ulinda hapo siku hila manyasi manyasi wana kajazi chenge ya zia shari ya mbona no sikuwa apongeo wasu ya ni wanika undu umakini cha na mjipangezo karna mjo ujavu ni mabeni fila nganyavo nganyafikira nganyakila madasi na mjipangezo manyasi mjilindata mpaka zali haja nga mtuomba mititi wako utenuwa vya majeshi wajua doso ndetere na mwandiso wa uo wajuka ujua so ngetere eka habu valenge mdo anja jomani endia uwe puhu puwazo uwa mdu abonge uha mdu eni jeshi ujoja so ndere kamdo anja kivi ngarra mula na manyasi na fahari na mdodo uwa wa uramu manyasi fahari manyasi fahari ahamu iso fikira yamu iso ni ambao mwangu wa wana wa ikoni waso ujua haki ya ikoni leo ya rari mananyasi ya tolero ho ure watufanyo mahakama na ukana ureje zero wae shaka irenge ya fanyisha novo ya toku wa shangiro zeno goizu yunde ya mwisu uwanu wao wanzuwa veha zariko ni wajua renge zero ho zaata baheza hauzi tikai manyasi fahari dakika okay. Nzima bina, manyasi no. Fahari uka beshe ukamasha shini shango aidinro yeezi ya mungo zari swali hii wanawikoni wakawa tendeezi ya mungo zari swali hii wanawaikoni waka yabo waka urenda na hii madhamana wao mjiwa ikoni lewe inu ngabu wanawaikoni watendea ezi ya kule na zala sumani ngabu wanawaikoni wahima washangiria ezi ya zali irende o mjiwa ikoni na hii jumali suwala la gazo ewe warendaze na hii harma ezi ya kule ya aliswani hii ikoni wanawaikoni engwa oje ewe anuleoba au yetarehi ya hao ngejoka jema udu hawa ya ukana ngozambo nro ya ukana wakarma ezi aliswani hii ngamu wajuwao, mrangi ya hao ngaru wajuwao, baishi nga sida sinu wa marengweni, lewe inu walio banu, ngaru wajuwao, na singa juwa haina mduendo mbiyo. Ema udu ya huwa nruwanu, izu wanzo, uusa idizu wana waikoni hindi. Anuomu, sabahari waga umakalima kupe hama visha mdu hambe mbavina diriki, duka hama nuomu, garanzo rido, hindi, rido evo liye, sabahari mtishine kalimali ni, hema kati, Zoko ya hilo wangu wao, ketina bidiri jebandi vubwe madina wangu, bayuti delira lelo, shakabu wandura wao na wahisa nai. Wangu wahima warendo mja ikoni nai, ruwaonu wahisa nai. Na wanu wahisa nai, tukabu weku unubayi wana, weku kana magari wadupa shia wakudo, shak kena uka sehi, kena uka kibalezi, Siyavura, isheni mrungu ya lewa. Hawka izo riwano, izo kartomba hadisi, riwaono. Hawka wavumulu angasiwatiki, waka udovumulu harumaze ndusku, zetara hizi njizo ya hawa zikahaba, riwaono waru wao walitana. Maranane nji manyasi fahari, maranane nji garnikao manyasi mdwa jina mrungu, wako wakatubiri, ngojojo pare ya marabili manyasi fahari, mano wanungo wenji kabisa, wanzuwa rengo mrungu. Manyasu ripara, salamu alaikum. Mwaleikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ndasinando vikwezi. Ngaradiswa sinando. Asina mzee hunu Marseille. Mwanyasi mzee nandida hunu Marseille. Ujonike fikra yao harmama dalio. Yosikuwa lewe inu. Manahindri ni azali ya nzao kutke kut. Yende ikoni. Juma. Yende aswale juma. Na hunu uwanawe ikoni. Mashababa ikoni. Ngoona joto. Na utungu. Juma umbra la hitu wahi mwanyanyao. Na mwanyanyao rendo azirewe. Anzalia dhara uwa mfuwa madagazo e prokuror wa jamhur wa minimize le swala linu hata paka la baha mahamihili le swala linu latuwa mtroba na hunu riwono kule na zalasumani uwana wa mtuji waka ulaone le jeishi la ikililu hende ha exige hakarme komisyon ili wafukishe uwana wa mtuji riwono haina zajiri e prokuror wa jamhur yoto renga mrongo ila nde hadisi ya ikoni ujuka elewaje umezababu ikoni wambanza alina tende mwona haki au wazagara upotefu ewa hadani nga mtaho samahele tenzi warishili yao saa mima na mbambao jirani tena alafuwe mesaji na Tanzani vehe so ni mwa nama walio huko mori mimi gamidao kujitekeleza wambe mahoza yao ni mayanya sigazo hao ni zajiri ikoni zantipia Sabu mwana mabadrudini kikandani vehe mesaji. Nambi ukana harume bambao.
Ni capitale ya heba ndao. Abuyo ikoni. Ni capitale henga zicho. Ako. Ako ushash o. Ani. Wakati wangu. Ujeni wangu. Ni mtawa ni seikoni hana heda moroni. Yemi hila mena kawuna e jirma ya humjwa ikoni. Les activités zakaya harmonie joie koni. Alafu abaha sisi majanelo aniga richa ukisoro harmonie joie koni muka tsutenda ikoni nda yaoneze zenongo zakaguka ya hali. Asibabu de korompi korompi vino inji harmonie joie koni. Sawa ni mijionzi, sawa ni mijionzi, shandi zoranga weo kana suti nza sawa shandu kwa basu wa sawa. Ani ikoni sawa na miji yonzi pia haukanga ronao zijiriwa harma miji yonzi pia raisi urendo na hii hauye zingerendao na hii harma miji yonzi na hunungu jwa waenda sha leo leo eshandoshi kazenreda harma mjwe ikoni emana ikoni ito sawa hadisa ikoni ito sawa na mbeni emana hadisa ikoni ito sawa na mitamihuli emana ito sawa na uziwani ito sawa na mtambu na moroni dabuka humu hama izo pia zijiri na huyo wala wa roho. Shau nwa tombo ambao zandabu ya mahakama. Huu nwa tombo ulo mbao nketi. Baishe wakumorombo kana ila senario. Wakuwe senario. Shai koni. Ndwa kinyume raisi hajami ni nize. Ya ukana ya problema ikoni. Sepalo mora. Hunu ya problema ikoni. Ya prokureri. Kajato zukurulesu alalimu. Bahate marai ya individueli. Ma victim wa porte ze plenti. Elesu alalimu kalja justiwa. Mwamba wiko ningi osawa na mijiyo. Wanu baba drudi ni no. Zaheza plenty zenda za hansi waru mae mahakama ya Komori zaheza huko wana waikoni wanu baba drudi kabati uchora mbakana ya mahakama kwa tungwa miaka kumi zemongoza huko wanya nyati wa humji waikoni shako badru mili na mwanzumrongoza ushababi waikoni na miukana yewe walaikoni ladi ya rowe bambao ladi kapitali ya bambao inyaka utahostara waka uja ikoni. Ikoni hadara nkadozinji ne nasiwa, ikoni hadara nkadozinji ne ngazinja, ikoni hadara nkadozinji ne babao harma istu wa rezinji. Shahun, yoti liwa rilio, ngasarma suwala yukana, ikoni ngojoshi na wajidafi, eka ngonzo wajidafi. Shene suwala tindilo, ele suwala ngulu harma suwala la realite. Karisi suwala la ikoni yukana ngarzani kartuzi nani. Banele suwala la kaisha da imlelo ya juhe, akani manama huhazone sayavonro, Habavani inu kuyanza itenda mchana ikoni iliri menyewe kapitali ya hatu ubadru dini. Eka maudu ikoni marikose. Bahika saha waruwaliyo karibu na azali. Eka. Na uvrema shishiro ambekana warrenta sirite ajali mtina rumeba ndao. Eka maudu ikoni marikose ya ukanaonga zembo kana ya remambila avenze. Karzembe ikoni wajoshi na wanenele jeshi kamili. Shazori aminiyo angar aminiyo kana. Kwa naunjia jensu anjio wali swali hii waroha wansi. Wanao njia jensu wanjia wa Muhammad Agazo wa roha wansipia. Shaleo ekana bafao wanrukume ikoni ya avoka na tomaya ya ukananga mjofa majeshi watanu hawa fewarabu. Sha yoti diyo ruombao. E maudu. Hava sayumeka ikoni wazia. Maudu ngotuka ujarawala gozi bila hekomori. Ya ukana wanja kuhao. Hau yu ngodafinyo ya haki ya hao. Dabwambo kana ya manaha wa ulawa ya hafa. Noa na hao waremdazirewe ngelazimu baishi mahakama ya nrabo shenge tubo bidi mahakama ya bulwa shei tiki hama ya numabu ngona haki wako atina haki haki hiyo ili mahakama ya bulwa ya imana sobulu adabukana ukurompiwa huwana waikoni waharumetine ikoni dahi harumeda mbao kwa ujiyo hawiji ubadru marhaba miji nrabo yonode na azali ujiyo ya wakana zeno kwa za juri ikoni zati nko za lazimu marhaba miji manyasi wawonesa ya fikra yao ngarinika manyasi mdaji na undongo manyasi uripara salamu alaikum halo dagamasimu na msalama wa sinasina ndo yivikwezu ame wa masura yao nulio na masura nzidai holio e fikra yao chume mandari hansibani o shababu wa ikoni mwona haki au wazingara upotefu Assalamu alaikum. Le soir, la mi rongo a voyago. Non.
Kaya azali nguta provokasyon. Paske azali hakarongo akabrani. Kaja hadukureza eza ikoni harongo heli ya kuhanza, heli ya rizmi, heli ya tamani. Hawono kaya wa ikoni nguwa ufashe. Esika kutu kupanya solisyo ndrini ya wone kako zivale wa ikoni nguwa ufashe. Hawono kana msofanya ndriyata ni ndre ndriyata nende ikoni nena wone esika wale wa ikoni nguwa ufashe au kasu ufashe. Izo provokasyon ya sisa hawo. Iloda ya ndeya lenjeze raha niloliliyo ya wa koni kuraji wa koni msimbulia anjia ye kakwa iloda ya diluwa lisao ye na msimbulia na mtetari gozili ya sitekoni iloda ya la haki eka ikonu wa mashababa ikonu wa zingare le giri ilo ngoharuma haki haungwa jojo ambo kana ikonanja kuhao na ziwahundu wa poronizo izi erazange jonai iloda ya la haki hau ilo giri la haki au maudunga jojo amba ukana ikonuwa jojo amba ukana kakila haki na tinje ikoni na tinje na watu dhari jemjibu watu dhari mtingulie maraba menji mdata atuwa jamua harumaye fikra yao manyasuri para salamu alaikum salamu alaikum uya salamu alaikum alaikum salamu wasina asana ndo vikwezi daljani atardo na daljani atardo Nam manyasi daliani gojorike fikra yao jimame dari hansi wano? Daliani ya tardo. Nam, gojorike fikra yao armeme dekao dari hansi wano kwezi? Ui, ngo nishilio manama Badruddin. Garu shiliao endelea, nga wano ambrongo? Aro. Garu shiliao endelea, utishile internet, garu shiliao? Ui, ndokaya. Nam. En fait, ils ont mis la canne en premier par rapport à l'émission. Et encore, ça me plaît beaucoup. Non, mais parce que moi, ça m'intéresse. J'aime bien tout ce qui est culture comorienne. Non. J'ai pas eu l'occasion, mais bon, après, dès que j'ai un petit frère qui essaye de se mettre de ce côté-là, ouais, je m'y mets. Chando kaya, sisi wa kumori, nara milane kweli. Na. Nari wane, ziloza haki. Hokaya, vanu, kelko suwa le circonstans. Chando kama nadamu, liwamboze kweli zahahe. Na. Le orti jera milana ndrabo. Moi, je suis pas là pour gagner quoi que ce soit. Dans tous les cas, moi, je suis un entrepreneur. Et les a, ils ont joué les a, on nous a Et les a, on nous a rechiliés. On a défié créé, non? Nous tous rechiliés. On a défié créé, on nous a rechiliés, on nous a rechiliés, on nous a rechiliés, on nous a rechiliés, on nous a Oui. Et après, dans tout ça. Non. Lukaya ya ngabo ndongo bokosi wa Komori ngardiwa zao. Mais en fait ngamjoka or sujet. Naribakishar ma sujet. Kartonza rohe tujomanyo mpango bende kumanya mipango naribakishe harima mpango or sujet. Yaweka munyushida weleze. Eza ho mpango ijoka njema ribakishe harima mpango. Nsu limiti nsu vishia hata. Yeni mana mbakana naribakishe harima mpango Aukanawe kauro wa orsuje, ya vuka rana ushindo bakisha wa harima umpango. Naribakisha wa umpango mananu kwa wenji. Asha, lukaya, amfeti, mimi nga mkishiwa nadi haku. Ya vubese. Ya vubese, ikani kupe, mrunisa na ndrapele, me... Vala, ya vubese, ujopara wakati mraji, manavu ngorishiwa nadi haku, umkinisha wakabu, yonde luga, kartu ishiliano, kartu elewana, hau nga wa harima problemu zelo jina. Wangroza tukufu wae Facebook FM. Manyasu ripara, salamu alaikum. Salamu alaikum. Alo. Naam, bariza masihu. Alo. Naam, garushiliao, bariza masihu. Alo. Naam, garushiliao, bariza masihu. Njena, fava. Naam, ngasila sinadu. Ngazi, damunai, mwana mshahu lailati. Naam, manyasi lailati. Gujornike fikra yao, jumeme dekao ndari hansivana. En fait, même si je n'ai pas eu de bons adres. Non. Et côté, il y a un cas, il y a un peu de temps, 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 il y a un peu de temps. Indélia.
Ivyo mimi na kauta hala ni tanzana ni ukana siungwa ni mjima siridimba nina na kwa rungu. Haukana eza tendeza hundahama eza hundahama yezazu. Nam. Izo zitende zihundu ye manama hangu. Na zalwa na ingo ziju. Nam. Onelea? Nam. Dudu. Wanuwa saikuni. Wenda waka ufanyanzi na waralihana yezazu yuko. Iyo sirkani wangu wa dubu wende. Gani surukala mwa wakahamwe kwa doyo ya wakawuna. Kabati ya tushida na mwema na jusu mtima. Onelewa? Nam. Ne waha nguo mwonisheo. Nam. Garushili yao. Ne waha nguo badru. Waha ulua wanimana jeshi hariha ulua wanikoni uhau. Na uo kwa dedu mamasako na msa hahauka weka wana jeshi wa hili. Homjinikoni. Warenge wahangu wa msa sukuni. Wakanda uo wa hili pati. Wakabu wanazi na jina hao. Wakule na ujina hao. Warenge manasa hao. Wakene hata. Hafariki hala wapene nguni. Ya mwanenda kumamoda druharengwa. Hende hafungwa. Kajatini zimaha. Ya hafini zisini warani. Hatu ono hafungwa. Ya hafariwa hafi hafungwa. Nga yoni hafi ya lusu shika lusona. Ngonelewa. Hala tole wawu. Azali wawaha kwa kina lombo matu mfanya. Haukane wese mkani. Kwa ya chuko matuka maha kana. Ya hafina sini sirkani. Hende waikuni wawo. Wawa maukana ula ya heda. Unani mwaka nyamu. Mwanileo, hariki hau mwa wate na mwana ya hamana ya mwikwani. Watu hawati hukumaya, abisi mzurabu. Ne watu kutajiri hamana ya gazo, abisi andaliyo na mwahe. Watu, nisema tuka mahaka, apatu watoto kikirukana. Aboni wanao wanendayo mwikwani hamana wazila. Mwikwete suzeleo. Mwanileo, halakote kwa hamunu na mbayu kangani nilumu. Na ninamanani marangu mzima, azaliyo mwakutu kwa msi haikwaneo. Na hiwa uwadoa ya uwaduka hinda uniwa wadijiha jibodatu. Naam. Homji wa hao. Na hivine wa hangu. Uungu tuka hinda hafi hafida mwazali. Pasikuwa mna wana wana ziwana wano hivyo. Mandesi wame zimu yunua wababe ero. Gonelewe. Naam. Kanakunga nina defona nume yukafuti saki mwona mudira. Harimita yote na gado ya saya ya pangwa. Una wafanya kutoka urudi tena. Yede ya mungi wanyaya. Ilo nilefona ukume. Wanzuambiukana banu unumzinga uprepare wao unumvanya uprepare wao noili utimizi ya la mashababu ikoni wabaki banda kwa jashindo utimizi pia banu sirkali mwanzo wendo utimizi yewe dinamna hiyo dinamna hiyo ye fikra uloni yo uliho we shababu mwikoni ukao hulatishiwa ni mwanamma ho mzima ya ulowa na ile jeshi harma gendarmerie ikoni yenda afuriziwa watufanyira mahakama lewe inu bandhi ya wanaho ikao womrani wareda zirewe mwanamma ho mwikoni hatole roho lewe nunga bwana waikoni wahimatse na walota ya ndo wahani ndo wahani ndo wahani rijuanda bese de fikre ya ho wewe izo uloni izo wajuanda uzitowe banda ulili wa mwanamma ho kurditse na nga bwana wanaho watiti waulawa wareda zirewe nga mwanamma ho ya ulawa na hunu ngabwana waikono wa hima wa Johanza wende warenge wasisezi o mjiniyo efikra ulo niyo hindi juma o utungulo nu aa mimi efikra ulo niyo mbuna jayi ya ike wanafta hafu kie hapo mbuna edisiyo kushio izo nini nadao janda eza gazo zonje na fatu wani mana maha kuu wani mana maha kuu modadru kapu hafi ya kani emasi huu apati emejiri luhana ya gazo zeno kwa wizu za jiri kutustaliye pasa mjuko wa nukwa wenji wa farao yako unajua sihubihashi ni katu telefon ina nina mtazaka zesilira hizu katuko kishiyama mwashine za washiri na wakibido kwa naye za dari na jina manamishe do na jina mwikoni kishiyama ya mkwa utimlamu waelechi na kanezi nukuzaha na diakasu za jiri tizichua na ngubo chua chastujua ya kuko mwote kama kati hindi pasengo juo ezelera za shini na komoro mwana halakuti juwa eza jiri kata wakati nilo elela ingwa jine nakao telefoni na isuwa wa shineza sisi ya ula nantimamu ya zehu na umu ze wa shini ya kaha na isu na ukaha na diakasu kwa hafariti mwana juu tika hama ima ni wakati na para na wakilo kaya wa nama huwa ula wahata matunizana ulo Kau ini mahu, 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 kau ini mahu
Mikani na mzima. Wanapa wa hizi wende wafungwa, ya mzima uwoga kisiru asapursa ya mkakajaka hamwe ya peri ya heleta ya na kongo uu. Shaya mzima. Ugona lati mbile, bubububudato, sina sona ya hale ya ukakajaka ya avu. Goleleu. Mika njoka asapursa na heka trovenji pursa na njoka ya mzima haka ya uhamwa watu waka utangai bigaiji. Shaya mzima kamchoka kajaka. Na hiku watu wafungwa uka kipi ya mwariba uda wafungwa. Uwanaka haa uwende warifwa uwa hizi. Na jada mwariba uwa hili wafungwa. Kwa uho magwanani. Emada nao hauna wahafu. Yote waka kima hezi yiki lili bie siri. Emada nao hauna wahafu. Wanayu. Emada nao hene hajiwa. Yosirikani uwa hizi. Hobuli ya wala wanayu uwa hizi. Mayu wanatuta. Maraba menji mwana mswa hatu ngarjonda wakati rambe ndongo hamandizo shahudiho o wakati ngonda mwinji wangla tukufuwa Facebook FM nga mjori samihi yekai mwasudano nga umai ya ukabese yeha wangi yombi shahamanga mwishi yao ze temwanyaji ka wanga zitolawa ni bandhi ya maraia wa mji wa ikoni ni bandhi ya mazamana wa mji wa ikoni ni bandhi ya maraia wa hekomoro awenge ngarenga ula iti ili risha izenro ya ukana esafari inu mkinishi ya ukana ikonike na uvunzi wankabla ya raruwa wakana wale wankabla handano wale wankabla habili wale wakana wale wankabla rarumda ranguo hindi manekao narisha idizizao wana waikoni walona fikra amanda zinu watidharau hauka zila wako zidharau zilando zikuwa hanzo kanziro mwanyasu ripara salamu alaikum alaikum salamu ngasinda sinando mikwezi ngasinda sagafu mwanyasu sagafu ya fikra ya harumami ya dekaundi ya reansiganu gono na mnaje Kirayana nguu do ankuraje wananyasi wa ikoni watie bari harumane swala lino ili waombeze haki zao sha ima huo harume fikira mimi njoo itekeleza avayahi vandredi kao watuhumuo ka azwali ende ya swali yeho mjini iho ulihori waneseze dalilu na kabula babala Facebooku keti soto sha wanduanua ya ishia au waelewa ikawla bimema fuu ya ikoni ya hezo ankura ejedi wakati woye sinyi ya wese wasu ilie daula ya ukaya ikaku ili watu humuka ya wende wafanyeshe tendo ayisho watie mbalibala harumu mji wa ikoni almuradi rangwe jwedi wanungu waduka ukurane zangongoyo ofisye ikaku ili wa shababi wa ikoni wajore ya jise heze hachiza hawa ikawdu wa dhulumi wawo ne nkumori kamili mana wanuyo ze tuleri zika sato kanatizo wanawekoni bahi mana zitendo za kifujari izo zijirimahala ni uhinchi cha ima huiko nilu havira mtenje mnene mana ngavu wa hafa ngavu walo mindu ambidi na mihono ambidi awengila zimwejwe ki vaheze wankura harume mafuye koni noti mpaka wabaheze pare wadudo fanya strategi yojui magaria vile sindabuka ngabu wa hafanga wa ramda zirewe wakara mwemi jipia ngabu wa hafanga wa ramda zirewe shalabu kare sikola linu libalo amfia ne sirkani karjeshia mahakama karjeshia informasyon judiciary karjeshia procureria turangabwa konferansi ya eleza waka ujua kwa zele kupwa yara iswe daula herbite na haminimize amba ukana ezajirikoni ya na mafiti ya hafai lati problem welu wakana weyongi osawa ya hamiji Mduka tishia ndosha ima hupa ndewa hile suala la mahakama waniyo ngasi na mahamitanu tujurule suala la mahakama liwolo kalisu enshi harumaye nki Mduka wenge mime mba vinjo kahone saufu viliwa na nyasi wa pare washababi wa ikoni na hezeze nkura rangwejwe dido rituka no aminifuyo kakweli wajushi na wakingi yeze zenongoza nzozi jirisiwa nene jeishi kado ya vila ta kado ya raro sinora ngweje dikar dona alama ya voro gavo matatali ya lobo hari wa salamu alaikum maraba menji mwanyasi wa jamu harma e fikra yaho narenga mwanyasi mrajina mwanyasi ripara salamu alaikum alu alu naam salamu alaikum wa alaikum salamu ngasida sinando wikwezi naam ngasida sinando Mwamedasa nilangu onoreni. Mwamedasa nazide horeni. Ifikre ya aho, enamna ikawa uduwa rehansivanu. Juma umvanya ulio ya wakana mkinishiha. Ya wakana raisa zali wanzo ende ikoni ya swali. Baonzi ya mashababi. Wamba wakana
kati mjomwema rao jajwe hatima ya huwanya nyao ngwana haki au wazingarokaidi mbabe na kenza name mwanama badurudini na ya lhakita nga mrongozo mana mimi koni mwana mbabao mbaba sangu mwikoni na mwendelea ya bubangu mimi mbabe na kenza na mdiyo wanama wa mazuki wangu, wanashe wangu, waloikoni na ukangamina mrongo nzima hale wakati na kakumoru na kampiti na dukaikoni ani ndiyo tofauti na leo sigukana mijimiraru ujuhamu igukana itiso hale ya kikapitali sigukana ikoni fumbuni mchuji enijiyo mikiasi asili ya kitara kishatibeta nabla yuja ozaneri jawa baha ramba ukanga vostarabu ikoni ngesisi wa onsini inu inu ikoni haonde mijipia ewa nabaha inu njinda uwe baha ndu ulona sharafa njinda uwe basa inu duwa kanashi la sharafa wakanisho kutuwa nakaba sa inu kwa miji ani ye mijipia no. Mijipia njambe mijipia njwa mema alhakika mjiwa hatu wa ikoni surtu ikoni kapitali ya hengalija ya kahunjigia wangu wa hemila roa starabu pia ikoni abahasha rafaisho kashiti eni wazi ya tora ikoni nguso ikoni eni anza menasa ikoni nguso ikoni arifungosiwa na wahe bambao surtu sirahunda bahate uka waze wa hatu wa puhaili ho wani zehenya za hatu zi puhaili ho wani garitabi hao heshe ikiso shaka ni kapitala hengazija ni namnava hashirembo upase izo ni zuranzura ambe ezi ni zuhundu ikonu aoche haukana zuhundu unroni zuhundu mitsa mehuli zuhundu mitsa mdu zuhundu fumbuni zuhundu mbeni zuhundu mtsuji ani ewa na banga wa miji garitungwa ambe ikoni banda leonde za kekoni manama badru nam wanzo welewe nam ya ukaleo amsuhambia yesu ala zima ikarisha mkangazaji wako mwornuzu haremwa kunaisha paraporia mkangazaji wa Facebook ya remwa kuna muishi yani ya kirezo kunaisha itafitu haka hama Facebook vanu mbe si mbe na wezo mbe vanu leo mjijane samihu leo japulani maishe kweli panjwa shak mwanzo wele ukanjana mitamihuli yoti mjikapita yoti muu sha ikimila nekitarehi usibani haikoni maraba menji manyasi wajamua harumai fikira yao almuhimu vanu davala waho wanyanyasi mjimuhu tindeze nyumba mjimuhu tinde wandu sha mjimuhu ndezitendwa mjimuhu dufahari nesheo abange ikalonga bubanzi ya wandu ikawangu ambao izo kweli ikoni ngeo miongoni mwemiji ya tsenga inga zijange miongoni mwemiji kau iwania inga zijaha we maswa ya hatu wa telepombole haukana mdo mji wandani wa repuse wabushi harwa maha ya waza mdo mji wandani wawania inga zijaya wania ufaume waka ujana bandhi waka ujana mbimazadongo harima bandhi za mjiza inga zija sha iyo jana iyo juzi iyo ndo mwiso ya huwazaya owarizaya uondo mwiso wa huwarizaya shasi majaleo sawa ni mijipia nyezi mgunjo jaili ya rivukishe zime zila owarizaya wa uniha vortu yoshindo uniha mjuma yavo cha mnyezi mgunjo naone mijipia manyasu ripara salamu alaikum wa alaikum salamu wa rahmatullahi ala gasi nando mikwezi gasi dasi nando ya wadawena mzifesi mayonu kwefani nam ngujorike fikra ya hujuma ya madari antiwanu ba ma de hedi za bisha wangu wa zirongwa hau nji haku haku karishukuri yao izo fikra wangu wa zitoga miyao mimi kado para usawo sikuwa leo ini bada fikra ki watuania haswa ya mji wa kiwatuania maikoni ika aula dipane wano sikuwa leo ini ya dani fikra wangu ambeho mesaj yosu nimwera iso hedi daula ni nike nyasani mwone soka ya wakumuriwa msungua harumensi hatu ya jia faidi shenti sawa wakumuri kwa jamisawu harumensi hatu ya jia ya danganya ya mene msi hatu imesajia vili amirehowa na waikoni ya ukanga joka ya umji wakoni umji wakiwana wa masujaya zirungwa lao vwe haundo kaya
izafanyishije koni zo kazambishiha zahe kwa nyasi gazo ya ulaya nuwa na nyasi wekoni kukao watimizi shenda wangamiziwa na riparawari wanesumji wekoni kumji wekoni yoti shamba la hee zia azali ya sulani ripare wanawekoni wambi ukaya wazingareza sharafte za hoo za huu mji wekoni hukao mji wekoni wangaru duwawe asuli ya hao wasilejeze mungu hamada izo zivire haukaika wale jeza azali hanjoba amyavo sisi wakomori nga dosu mutiramu kaya sharafte koni shilawa engea wuzo minju hamba wekoni na wazingare sharafte hao wazingare ani ikoni mkao sisi juwa okay koni la fia leo sayi koni la ya langu hali nga rejuwa wasuli hao kamengo ni mwemi jia henti ya komore ya ngazija ukao ihana shana mjiwe koni ritibuli azali hanjiyo wa miyabu ka azali hanjiyo wa miyabu ngazija rele wano kaya koni yisei yisa kawati koni sayo sawa nemi jimiraji ya hemi jipia ya he komore zuri zonzombe alo wanzombe ukana ikanza li hanjiyo koni ya boye ikoni hisa kabati ikoni sawa nemi jia ngazija ya hisa bato miji Samhani mwanama nchushi makalimanga ungu hawa nchushi ya Ngwanzuambe ukana yeka anzali hanjia ikoni Yabu ikoni hisa sawa nemi jienga zijabu ya hisa Wii Ijoko yili na umiji minji waka unjiyo Unjiyo Sawa nunga rijuwa kanga umiji waka wo Nga umiji waka wo ya hinga zijaha tu rijuwa wo Ya asuli ya hawa yukaya Yoke ya wadu wa zisharafiza hazo Zoko hili nga mbawe kwa mbakati ngurariyo Sa ojo ya zifanye koni Ika hali hanjia sana hali kurari hanjia Havali ya lukaya Ila mijia hee ya henga zidia uka usijua Ufame waki hao usijia waki hao Awa hasa hawaria Ni zoko hili nga mbobo kawa ya raisu hatu Nuzerundwa mwiti hatu Kato ina njema Aweka hasa hawari mijio Riele waka hasa herwari ya hama Nji wa jekoni Ama mjija tujini Alamjia kumbuni kasa haro aliyabu hanjia Abosari yawano kaza na mbosa zizi Marahaba menji mwanyasi Waonesa ya fikra yao Wanyasi ikawanga nyenu ulaya Nga mjo uri samihi Nyonyanyasi ikawanga nyenu ufaransa Na mrisamihi mrire dakika nzima Rirengi wanyanyasi ikawanga uho maswani Wajohanzabao wapartisipe harima Wampangonu Nga romba nyonyanyasi mriparao Nga rengao dakika Nyonyanyasi kwa mdiparao na mkerazi Rumambia na kana na mkerazi mdive dakika Nyonyanyasi kwa mdiparao hunu Faransa Mdive dakika Mbili Rirenge wanyanyasi kwa honga uho maswani Watoransi uripara Yabunga rumambia na kana Karna ujua Rege telefoni hawa sainu ya hunu Faransa Ngarenga wanyanyasi kwa honga harumwe interneti Ranzida hivyo vonze Mwanyasu ripara, salamu alaikum. Rumambia ni yoka na nyonrumlonu Faransa na mdive dakika mbili. Nyonrumlonu Faransa na mdive dakika mbili. Ripare wanyanyasi na mkerazi nyonrumlonu ulaya mdive dakika mbili. Rumambia ni yoka na mdive dakika mbili. Ripare wanyanyasi waliogonze harmanzia za internet. Mwanyasu ripara, salamu alaikum. Na mkerazi nyondumlonu Faransa, ngarongoha mara ya bili. Nyondumlonu Faransa, ngarongoha mara ya bili. Na mkerazi, renge dakika mbili, riparuwa nyanyasi walio komori, wariparao, watoshido riparisa. Haukanangu wa anzuwa ripara armanzia za interneti, ya weka mrudi mripara, ya vua nyanyasi wa ukarunashido wa parisa. Nyondumlonu Faransa, mlona ze telefoni, na renzi dakika, ili ripare. Waloko mori ngarjoka na sonti pia haina mru wanzu ya talazuzu harumu mpango unu shana rikera ziranyise mpango dasinu wanyanya sika ungo wabonzi ya wanyo wanu mlo la rinyo mlo mayoti mlo unu Faransa karna urenga telefoni hapasa inu ngarambao ngarejeza mara ya bili na mrive dakika mbili riparu wanyanya solo harumai interneti ilibao waridunge ndi manaikao eze telefoni zio wanunga mzirejezo Ilirte wanyanyasi walo armai internet Na mstahamili dakika mbili Rengo wanyanyasi walo wanje Mwanyasu ripara nzida yukomora Salamu alaikum Mkerazi nyo mlona mlonu Faransa Rele wane dakika
Baba kamripara tina urega telefone hapa sainu. Ya munga mmenyao mpango. Mmenyao mpango nyandu mlonu ulaya. Mlonu aze telefone. Na mkerazi mribulie. Badi ya ukananga menzu mmenyao mpango. Shaka rano ujo urega telefone hapa sainu. Ramba ukananga rungao wanyanyasi waliobo nze. Hanzia za internet. Yabo nyandu mlonu larinyo. Nyandu mlonu faranti. Na mtiripara hapa sainu baka rano urega telefone. Ya munga mbetambishao. Mtensiste baka rano urega telefone. Marhaba. Garenga o nyanya solar mo internet tirans. Nyasi ngamri tambisha mo kama nyanya mpango ya bana ramba anro ya ukana namlida kikambili rirengo o nyanya swali o bonze harmanzia za interneti banya nyinga nyonudani ngamjo jo mpara harmanze telefone karna ujo renga telefone ya basaim. Emunye telefone ika uhi sa 71 19 Eka kutuanza ribloke ni mero hawa kangori tambisho ngo ishiyo. Kairi usta hamili. Baka rana ujwari urengi hawa sainu. Rare jarengo nyanyasu walobonze. Besewa weche yondora hawa tuishi ya mesaji. Garza hao urishilie hawa kangarengo nyanyasu walobonze. Mwanyasu ripara lanzidai hokomori. Salamu alaikum. Naam, salamu alaikum. Maalaikum salamu. Yopanya. Salamu. Angasida sinando mikwezi. Nina abu saidi ngonjo na mwanyasi abu zomabia na kani nyandu mpara mwaze telefoni ngamdemenyela mpango na mbribe dakika mbili ripare rengeze telefoni za huwa lokomori vao wa participe wanaseze fikra za hawa kwezi na mbisamihi renge huwa lokomori. Na mwanyasi abu, ngaona umrongo iliva hotala zuzu jumeme deka mdari hansibana. Nge mkinishayo kana rais kwenye kwa salamu. Alaikum. Walaikum salamu. Mkinishio. Ngaruhishilia mwanyasi. Yendelea. Samba vanile suala lino, linti suala laikoni. Namu. Ni suala la hatu lonsitia. Dasi wakomo lon. Alafu vanu, basu ngarujuwao. Ze taratibu. Zahe yezi ya zali ya sumani wanzo wa nyeye emichi yonzi mwenelewa yaji alafu wangwa atrenye ya opia alafu leswa la linti la ikoni asinga sinda sinu wananya siwa ikoni basuke linti usu ala la hawa oche losu ala la atulongitia ni mwana mbambao ni mwana mwikoni ni mwana mworoni ni mwana mwambajiku. Wema na mkumo. Alafu. Na mjorongowa hakana etitrinu. Zayajisi zinu. Nezayajisi za undama ya gazo. Nizo ziri tusha konfitia. Paske uode mwana nyasi. Uode za undama konfitia. Watujiri. Mbano ngwe choka uyonti. Sa wanua saya wonti. Alor la. Vima sisi gare juwa niya shaya jisilo na itirkali ya zali uovo mwafanyao zenongo wanzo wa nyeye emichi paske uovo wanzo wa tefie inungwa sahao prateper anafuyeye kaba mwe sisi gare juwa swale juma ikoni sonsiti ya abu gare juwa fa sonsiti ya rende wa jori uwa edewa ajori uwa warangamize san mimi ngamjoswale juma ikoni nione azali yake rijwanza luzise ngabwanru ambao kana unuka idiwa hitwa de mashababa ikoni wanzwa zingare chabanu ezajiri armumjwe ikoni tsuka kazi tufana neza jiri mtsambuyanzwani tsuka kazi tufanya jeza jiri swamitsamihuli zako major mutu. Tuka kazi tufanya jeza ziruziwani kumanda Faisali na Naseri Moroni. Tuka kazi tufanya na miti minrojina. Shahama etafauti ya heze kiswa izu. Neza jirikoni. Izozi hundria na mahakama. Baishe ya nrabu. Izozi hundria na nazifungo. Baishe za nrabu. Sheza jirikoni. Hamaka makana. Ani harbiti naka ujaka zele kopa. Hajaka ujazi minimizi ya ukana. Problema ikoni tinde hafa.
wanawekoni wa ublawara mda zirewe hamaka chanfulisa sirikani bata zila plenty individuali zao zapozewa hata mpakanda basa inu ya kiswa ya ikoni kejato bulata mbabahanu ya prokurari kejato poro idhukuru mbabahanu eba nulewe ka ikoni wendo watanganya na amada maudu wako moro hawa nga zijatu kwa jambu kana ikonanja kwa hao wanama baturutini izanjoko ohabia nungu nzima nam e serikalino izanjoko atuzifanyao kana wazifanyao mjiwa ikoni wazifanyao karati mahakama mana isinge razimu rambu nungu nzima karati mahakama rekandra abu rekamai karati je defi karati mahakama komori senga se sur place dans le terrain, Garambouwa aux Alicizilohum. Les Alicizilohum, maintenant, Fikiron doit intervenir à vos pieds à se suivre un par un. Ça, c'est un sous sur place. Garambouwa, au Kana Kavati Mahakama, Gabo Andoua, c'est-à-dire, au Asongo Panyezo Andao, c'est-à-dire, Gabo Pumbi, Nao Amivu, Nao Fanye Helio, au nom de celui-là, et les deux oranges. Alors, vanu ni manu ambia uka ya jisi inu. Vanu ya jisi ya ukana inu ke ya mahakama. Basuki kabati ya tafanyo wa mahakama. Mutu ya afu. Wale wa jisi mitami ule mjini. No. Fesho la jisi la ni afu. Muzi wani na moroni. Kabati ya paro rufanyo wa manongo. Gazo afu mwikoni. Kabati ya tawa paru fanyi wa mbata buhisi ya umanongo itoka uyoni. Sa hizo pia watobu wa mbata. Hizo watobu wa beshe mba informasyo za nrabu. Hizo watobu wa beshe mba informasyo ya nrabu. Kabudati mahakama. Sha watobu wa beshe mba informasyo. Judiciary ya nrabu. Watobu wa beshe. Watofanya beshe mba conference de presse. Waeleze wa komori. Beshe wa komori waelewa. Kwa jaelo wezo kwanza wambe. Sha hunu hameza ikoni. Kardetu zishata mpaka daba haa. Raise hendeka dani hendeka na shukuri yele jenshi. Arbitre na ya minimize ya ukana ezajirikoni ya tabuti de hafa kutuona kaa ngabu zira mwana suwala hilo. Mimi izona zona ambe, mimi ngami solidaire, ngami solidaire, no mashada diwa ikoni uansipia na sisi. Luhumu, ngapija suansipia, amfikiro kana sendenda miche, changabu wanduwe njwa jitole. Ngabu wanduwe njwa jitole. Tolea ngari joinde ikoni raswale juma alafurione alafungar dou lawa ngari dou fa sontipia wadori uwa chazisi safara leo inuti mkodo ya ikoni inukodo ya ikomoro inukodo ya he ya he masiwa inukodo ya he nasion tamanzo wanduwa ile wakana vanu kartina ruma mkodo ya ikoni nukodo ya hatu sontipia. Parce que Zadjiria, et mon ami, c'est ma diagazon, ou au Hadoupia. Et Zadjiria, ou à l'anignation Tipia. Ou à l'anignation Remisamiouli, Remouziwani, Remoroni, Remouzendao, c'est Zadjirio Zinu, Batina contrepartie, Batina. Bao utishi ya mti mpiti yinu ni hatu tonti. Parce que eza ondaola angazichoni honda mao. Alors si. Non. Gasi ma solidaire no wa ikoni ne ma shabda di ikoni ena wajoku garuto wadunga. Maraba menji mwanyansi kando waeleza mnyezi muna jali zitike joa hada ya bana haukana ikoni rumambia na haukana uhada aloani wanruenji. Inde mana ikawe makati anu ngarengao manyasi ikawo ngeharuma yensi ya larinyo. Manyasi ulipara, salamu alaikum. Alaikum, salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbojuri sami juma omrejezo ya ze telefoni ya wakana rikanza rengawanya nyasi walo haruma eze nzia za interneti ni mausulia na wakaungua. Ngasida sinado mikwezi. Halo? Na mgarushili yao, ngasida sinado? Naam. Ngaradisula sinado? Leo ngata mshiru na wazina ikamu munu wa mwishu tiyo salarenyo. Indele ya nga unazida kanchashi za aho ili ujwa bampam. No, mengino pando hamu mdoka ya mgunanze. Ukeo usida wa ikone rado ishia. Mgunanze keze nongo hizo na jofa nishiha ili wa bari azali. Sha azali
ani magaro ya he bai haina mji ikawa hau kunsu kafa yeso fa ya yewu tore mji wu ani yeso sabata hindi haswali juma yiro yele mji pia hoswa kafa wala uzu aneva mitane uli pia yeso sana hindi donku na balaba kabatu lo mapa olewa bankomu etamakuni wakata mapare bahiba hani uwa siku wa kawinzi tamakuni ondewa na wala wakiru hilo hizo ya mpokaya mguna anze tena ngarobomu wana waikoni mana tino kama sababu chadu wana waikoni mguna anze wale maafali waze wa hao washilewa bare mdu waisha mtuwa minuka wajo wajo shinda ngujo henda azali maraba menji manyasi azali ngujo henda akaya ni ye hatore ukaya ni maala ya yu jambo kaya ina mfanyi mdoka anza mfanyi ya baba tika anyoro wa hito habi hende hata mzuani wala maraba menji manyasi wajipara waone saiza fikra yeza hao ya huwa ngarza tukufuwa he Facebook FM ngarjoka na nganyi wenji kabisa mtora ntupara ranziva la hata mpaka ndaba sainu shahuliho wakati raniki wa wisa wa swidi ya munga tahao samaha juma wanyanyasi ikao nguwa tushinda uparticipe harma umpango nga tahao samaha wajau nyo wanyanyasi ikao kamtura nti uripara rambe ukana ye wakati wisa wa swidi haukana ye sasi tahise puza dakika kume nantanu hunulaya nguwa katikao riniki wa uharima umpango wa hatu mpango ikao rihisa rikaza kifuban yabo antampakanda abo yeze jamaa pia salamu ngarjore jei uharima ya istuar ya ikuwa juma mungozi kama mbiparao nga mtao true blue harma umpango mtao true blue harma umpango ndio samia ukana sole asubuhi ni wanze oba baba mienja kap ende ndio dibao permabiano kana mpangosa uhisa yabo karuna ujwa urenga mtu akawa mpangosa uhisa Bajate. Hai, jana tsingare ukaidi akompa go hisa. Yabonya rikanga mparao ngartsao samaha. Cheleti anjiwa, rihantswa. Twa hamji, rengo mondani, rengo bonde, rihantiwa. Uno wajuha masoroga odungana. Ko jamba rengawo yirengewo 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 atarenga no fuka. Rijuha shonchi na raishili. Jabari mjambengewa. Namdu jili aka mchina marambi aka mchina maruzisi ena mrirenge sonsi pia kama mauzi sia hiyo rende banger jenda hemindu ambo na memushi li Hassan Kasim komanda Hassan Kasim batsongo rongozo e baada ya rongozo la rongozo baka wako na kanti je akwaja kanti na hila sha rende ndo ala ndufukare baomba ena mribale sonsi abagena mdise shabati watu zure mwana je e baada hapo ena mrungu tapo ba Mizini bizine zirenge wandu wala wafu. Yeye renge Muhammad ya ndebira ndani ko shifu juu.
Irenge usama dile mira kadabili. Irenge kabashele ya kadada roya ne irenge mo. Kongo. Bahia chan ijusha emwana wa de la eshehi chwa ele kabalada halilata. Mdwana baka kuruwa hao. Baka wime hapa bango johufa. Tisundwanta he mdwamba kuna uniona. I'm telling you, I'm telling you, Neze jabali yale shambani ya tuhunda mezi minji ya lala dongo ilondele jimbo nelebora ikao waikoni waka uheza banda mongoza liswali hii nyezi mungu hapihandro hava huandro halivihu nduniani na waikoni waona bandia mongoza liswali hii asisile jeshi la ahe lende lifumu zaidi ya wanaiko madhamana waikoni kume na waili nana wasawa rende hamali mamsi kajahunda mezi minji waikoni wakana muwazi wono hafu hamzinga jabo ikao hauwa waikoni hamzinga inde mana ikao wahe zale jimbo nelebora yokana izo ya renda zirende hadua
voya kaure za mwiso za bahinae ya wananele jabadi ya le shambani. Indema na ikao, izo za rendo harmo mji wa ikoni. Le jeshi la behwa, denda la renda uwana wa ikoni. Tihinru, la towa eroho ya hemwana muikoni, ngaromba mungu haina ya renda jazila, na haina kakarbunizo, na haina ya zisababisha, na haina ya zisaidia, nana uzijuwe ya nzu ya zifikiri, ya reza mwiso za bahinae, ya wanene ze jabadi, ya le shambwani, ya hundu ajeza hundra, aliswalihi, ya hundu ajeza hundra, uwana ikaondu wa remwa ya mizinga, nana ya tolaze roho, iliva uwadhuku ya ndhabu ikao, baruti yenjia ziungoni za mwandamu. Kinyume, eka warudi waritadi, waja mahakama ya kweli yapo Mwenyezi Mungu njoomba yokana rilive ya haki hunduniani ngi wakati yose na Mwenyezi Mungu ajendo alibo wangaza tukufu wa hijaba wa Facebook FM ngamwishao kana tidhukuru ya Jabal Tele au kana Yundian Leila hapa anundir kazao kifu mpango wa hatu eze jamaa pia salam ngarjoho nana osikwa maudu ilirjereje mpango mahsusu ikao ndojua izajiri harmale behewa la kandani yetarehi mengomili na mfukare hautarehe mengomili na nane ya Mars ya kasababu komanda Faisal, Major Mutu na Nasser wavadingo ya dunia hata mpakanda basainu wanruwa tojua yenreda. Wafanyilo conference de presse ikao ifanyiwa ne wazir wa zahabar zandani nane wazir wae mudiru jimla wa idara ya haza jumbe la raisa dhameni shiwa yedifanyi ikao eze conference hizo wakayabo haruma dakika chashi version mbili different haina mru hamba zahe gardon juwe eza jirikandani etarehi 28 ya Mars mwazi wizili na kume na shenda hindi miadi dosi kwa maudu insha Allah wa Mwenyezi Mungu ya jore hansinamuo hata mpaka ndabu eze jamaa pia salam asantu.